This is the most dangerous grave hapa Lang'ata. Unaweza shukani ume sink. Hey. Hapa baraza. Ziko ani ziko hapa very funny. Unaona hata thumbnail utawapigia. Hapa zinakaa. Unaweza zinakaa. Asa nuna kama ishi mahali Alan, hii ni kaburi. Unaona? Hii ni kaburi, unaweza inisha pale ndo amini. Hii ni kaburi, so unaweza shikanini tena umekanyanga ndani. Unaona imepasuka yote paka huko. We! Na hii nayo umeweka nini ala? Haya, record. Wala yuko nuko huko. Watu wamekufa. Naona kama hii unaweza jipata huko. Man, umeenda hata umelala huko. Sikia mtu anakuambia ni unanifinya bwana. Ningeje kwa boma yangu. Anaitwa Joseph Karanja. Ni mdogo, hata mimi namshinda na mwaka mmoja. Lakini kaburi yako hajaimendei, na? Pia aliyekeko, sinaona hata kaburi penye iko. Hey, hello guys. Welcome to Andanje TV. Leo tumerudi mara ya pili hapa Lang'ata Cemetery. Na the purpose of coming here, tumekuja kuonyesha some of the graves zenye ziko very, very dangerous graves. Na tunataka tupige mishene hapa tukiziangalia very dangerous graves. Hapo naonyesha hizi magraves, ndio. Hata hatujafika kwa zile dangerous, but ndio tumeanza safari ya kuzitafuta. The last time tulikuwa hapa ilikuwa ile ya kutafuta ya madhe. Na tumerudi sasa kuwatafutia the most dangerous graves. Ile grave yenye ukikanyaga ndani unaweza pita paka ukutane na namulehwa. Yes, so tunataka tuonyeshe hizo graves venye zinaka, so that mujue venye Lang'ata Cemetery inafanana. Na before tuendelee na hii video, make sure umesubscribe kwa channel yetu ya Andanje TV. Make sure umepiga subscription yako pale kali sana. Na ukisha piga yo subscription, make sure ume turn on notification bell for the new video upload. Make sure ume turn on the tukue safe pale. So hapa tuko Lang'ata Cemetery. Director unazaonyesha polepole before tuingie maeneo fulani. Ile last time tulikuwa wapi Alan? Onyesha hata hizi polepole. Hizi sio dangerous. Ndio tunaanza kuziangalia sasa. Hizi sio dangerous. So tunataka tuwaonyeshe dangerous graves in Lang'ata Cemetery. Very dangerous graves. Strong, yeah. Naona kama kuna jamaa hapo mbele anafanya kazi, anarepea kaburi pale. Yeah, anapiga kazi yake ya kurepea kaburi. Hapa unaweza kuja urepea kaburi ya mtu wako bora kama unailipianga. Yeah, so naona hata zimefikwa last time aziko hivi hata. Kuju kumeng'ara bwana. Yeah.
Hey, mdosi, naona ukomboka. Unataka kangare? Sasa hapo kuna ni moja ama ni mbili? Oh, kuna ingine hapa? Ah. Oh, hii ni ya mzee. Ya bibi ilipotea? Oh, hii ni space yake. We. Kenya wa. Eh. Oh. Hey. Ana mtu anayega space yako, anakuja tu kuangalia space yako. Unaweka paka ya watoto. We. Sisi aje tuangalia mtu wetu kumbele. Alafu tutaongea. Aya. Eh, kumefikwa bwana. The most dangerous places. Dangerous places, dangerous. Yaani mnaona makaburi venye watu wamekufa hii side. Watu wamekufa kukufa. Watu wamekufa kukufa. Langata Cemetery. We. Watu wamekufa kukufa. Mm-hmm. Yaani kuna kaburi zingine zimetengenezwa hadi unaweza tamani ukufe tu. Hmm? Ukufa ukaanga hapo ndani. Ana kama kabe kama nyoroshwa. Hmm? Inaekewa hadi mlango. Wala hii iko flat hata uizijua kuna ati, si hapa kuna kaburi. Hapa imetengenezwa kama floor. Na ina ya kwenda paka hivi. We. We. Naona hii ni kaburi, ina uwezo jua. Hii ni kaburi. We. Huku ni kwa wadosi huku. Huku ni kwa wadosi. Huku ni kwa wadosi. Na huku ni Wakikuyu tu wamekufa sana. Wanazikwanga huku. So Waluhya lazima utuenda kwetu. Hmm? Yaani hapa kila mahali unatembea ni kaburi. Hmm? Ha? Ona kaburi, hii wezi jua ni kaburi wa. Ala nionyesha hii kaburi. Hmm. Hii ni kaburi na wezi jua. We. We. Hizo wote tunakanyanga ni makaburi. Lasemi ilikuwa kichaka, si ndio? We. Wapige hivyo wani huko hivyo. Alafu kuna hapa kaburi ya Bazenga.
Hii ni ya bibi na bwana hii. But bibi amekufa juzi. Na bibi amekufa 2016. Ah. Mzanda alianza. Mzaa alikufa 2022 juzi. Inao ni wazee. So hii space wamekea watoto. Ona kama hii ya Emily, hii ya Emily ko. Hii yako peke yake alikuwa. Alikufa 2016 na Katumbi. 1934. Guys, this is the most dangerous graves. Hizi mbili unaona hapa pe nimekanyaga hapo, ukikanyaga ndani unaona inatingika, eh, unaweza jipata umesonga, unaona, unaweza jipata uko ndani. The most dangerous grave, unaona. Okay, naendelea kupasuka, unaona, eh, wallahi. Aya, ukikuja kama hii, na umetoka kwako, wewe unatafuta nini kwangu? Ona venye kaburi zimechimbika walai. Wa. Hii hata imevunjika. Ona hii ni kaburi. Umeonyesha hii, umeona hii ni kaburi? Hii tena ni the most dangerous. Unaona vile iko? So guys, this is the most dangerous. Unajua hii ukipita hapa kama unajua ni kaburi utajipata kwa ndani. Unaona imekaliwa na maji. So huyo mjamaa kila yani yeye penye yako maji imemjalia tu. Juu maji iko tu pale, unaona. Maji imenyonya kila mahali, mchanga imekatika kaburi, maji imepeleka. So unaona huko kila watu wako busy, watu wanafyeka, watu wanafanya kazi, watu wana repair makaburu huko. Iko very busy. Iko very busy. The most dangerous grave, unaona? Tuangalie hii kama hii nyingine hapa. Unaona hizi graves zenye, unaona msalaba iko tu. Uwezi jua ni kaburi. Ona kama hii. Hapo uwezi jua kuna kaburi walai. Huku ina kaswambi. Aya, kata alana. Ah, wanachimbua ama wanaunda kaburi. Kumeng'arishwa. Last time akukua hivi. Eh.
piga hii. Ona hii venye hii ime. Hii imechimbika hapa. Wa. Siyo kikanyaga unaingia ndani. Eh bwana. Najipata umelalia mtu. Lakini kama ni ya madhe, tutakuja tu tutarekodi, kuna shida gani? Naambia ni ya madhe. Aje mdosi? Naona ukomboka. Lazima zingare hizi vitu bwana. Hii ni ya kitambo. Hii. Ah, hata si ya kitambo kumbe. 2018. Cosmart. We. Sasa kama hii bibi hajakufa venye umesema. Sasa kama hii. Hii bibi hajakufa, hiyo ni spesi ya bibi hiyo. Hapo hapa kuweka sanduku yao mangu. Tufanya change ya mbinguni. Ai. Sala nitakata hiyo. So venye unaona hizi zote hizi ni kaburi. Venye tumeonyesha hizi unaona vile zimechimbika. Yaani kaburi huku zimechimbika paka unaweza shtukania uko aje unaona? Eh? Wewe? Eh? Hii ni ya Peter Kabuki, Kabuki. Eh? Ha? Unaona kama ai, Alan. Ai. Kuna shimo hapa. Wewe? Tusiende huko utaanguka pa. Gai. Ni kaburi si ndio? Gai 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 gai. Wewe. Kama nimeumia mguu kidogo. Wewe. Hala nituchunge. Tuchungi. Wewe. Tayari ni kama imeteguka kidogo. Unaona kama hizi. Unaweza rekodia hizo. Hiyo view venye iko. Unaona kama ile uwezi jua ni kaburi. Hmm? This is the most dangerous grave hapa Lang'ata. Ha? Naweza unaweza shukania ume sink. Hey! Hapa bado baroza. Eh? Ziko ani ziko hapa very funny. Unaona hata thumbnail utawapigia. Hapa zinakaa. Unaona zinakaa. Azo nuna kama ishi maa Alan, hii ni kaburi. Unaona? Hii ni kaburi, unaweza nisha pale ndo amini. Hii ni kaburi, so unaweza shikani tena umekanyanga ndani. Unaona imepasuka yote paka huko. We! Na hii nae wameka nini ala? Wanauza kuuza wana. Wanauza, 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 wanauza. Wana vege hii, we. Ala naona hii.
Eh, hey, mdosi. Yep. Hadi huku unauza? Mimi nakuona kila kona. Eh. Hey. Kwanza hii ndio estate yangu. Hii huko ndani? Mm. Lakini huku ni kama njaa ni mingi kwa wasee. Si unajua sasa huku hakuna maduka hapa ndani mingi. Ya inakuwa kila mahali. Ah ah, si unasema? Mm. Ile ndani distance ya maduka ndio hakuna huku. Huku hakuna. So huku unauza vizuri. Na sasa unaona umepanga stock kupanga. Navaa hivyo. Eh. Hey. Mm. Lakini kazi iko poa? Kazi iko jini. Iko poa vizuri. Aiko poa. Tupatie smoke moja moja hata si tukule. Mm. Tuende smoke moja moja. Ndio smoke. Smoke. Eh. Ama hiyo ni mgeni kweli? Hiyo ni mgeni. Sisi tunazoea hiyo ya kawaida hii. Ile ni ile mgeni kwa hiyo. Mm. Smoke ni gani hiyo? Ya kuweka chapati nini? Ah, hiyo hapana. Chapati, smoke na kila kitu yote ndani. Ah. Hiyo sasa hiyo kifanya hivyo na kuanga au macho? Na kwanga 70 moja. Oh, moja? Mm. Ni mboka hapa. Ukitembea utapata tu kwa wengi. Eh, mko wengi. Mm. Unaona paka kuna mtu ako na duka sama canteen huko? Yeah. Mm. Hiyo ndio ilikumbaliwa pekee. Ah. Mm. Ara ilikuwa ikuja ing'olewa. Oh, hiyo canteen eh? Mm. Lakini sana lipia kanjo. Hata mimi nalipa. Hata unalipia? Lazima ulipe. Hii uwanja yote ni pesa tu. Ah. Mm. Kama mwenye amelazwa hapo analipia kwa watu wa leo. Eh, kama hujalipia unatole unangolewa hapo. Yeah. Tengeneza boy yake. Kweli. Eh. Uko hivyo. Angalie. Bado tunaonyesha the first dangerous. Mm. Eh. Haya, record. Wala yuko nuko huko watu wamekufa. Unaona kama hii unaweza jipata huko. Man, umeenda hata umelala huko. Sikia mtu anakuambia ni unanifinya bwana. Ningeje kwa boma yangu. Eh? Eh? We, anaitwa Joseph Karanja. Ni juzi 2022. Eh. Ni mdogo ni, hata mimi namshinda na mwaka mmoja. Lakini kaburi yako hajaimendei, na? Mm. Pia aliyekeko, sio hata kaburi venye iko. Aliyekeko tu bora hazikwe. Hii ni ajuzi hii. Hata hii wapatie view waone. Sasa hivi ya huku ni nini? Makaburini. Kwanza huko ndio ziko mingi za juzi. Hebu tuingie huko kidogo tukiandanga. Hii ni ya juzi. Jamaa aliyefufuka kaacha viatu. Yeah.
pinza watoto. Check hizi mtoto Eric Monda ameziganga juzi. Jayden. Sindi huyu? Silikuwa last month. Ndio huyu. Nakai seka ni watoto. Hii ni ya watoto hizi. Unaona hizi makaburi ni za watoto watoto. Yaani unakuzikwa tu hapo lakini njia iko hapo. Jamaa anapita hapo hiyo siku. Yeye alikufa na mwaka mmoja. So painful. Tuende hivi tupige view pale tu akizika tukienda. We. We. Uno watu hiyo wameja. We, kuna kaburi hapo bwana. Nakwambia huko kuna kiti. Oh, hii kama unataka kuja kutulia hapa. Ha? Mboga. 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 Mboga